Kwa miaka mingi wakulima husubiri kuuza mazao yao ya shambani sokoni au kwa kiwango kikuu. Lakini mtazamaji, mambo yamebadilika sasa kupitia njia za kiteknolojia. Mwanahabari Saida Swaleh alipata fursa ya kuzungumza na mkulima Cyrus Mwaniki kutoka katika kaunti ya Nakuru anayepata wateja wake kutoka mitandao. Ni mandhari yanayovutia na kustawi kwake kunaonyesha juhudi zilizoelekezwa kwa kilimo cha aina hii. Ni shamba la ekari 2, lakini shughuli zinazoendelea hapa ni sawia na zile zinazofanywa kwenye shamba la ekari 100. Ni shamba lilosimamiwa na Cyrus Mwaniki, barobaro aliyejitolea kwa hali na mali kutunza na kuimarisha ukulima huu wa kiwango kidogo. Wale wanyama saini niko nao, nina bata mzinga, nina hizi kuku za kienyeji, na nina zile ducks, na nina aina ya goose. Alafu for now nimeweza kufanya ng'ombe, lakini for now nilikuwa nafanya ng'ombe wa nyama, beef. For bada vitu kama millet, upande wa ukulima ni tumefanya millet, tumefanya sweet potato. Sweet potato ili nifanye, nilikuja hapa nikakuta watu wengi hawapadi. Nakuru si mahali sana utapata watu wanapada sweet potato. Sasa ndio nilichukua nikasema wacha nijaribu, na nikaona zina product yake ni kwa miezi kidogo, alafu zinafanya vizuri. Kulingana naye, shughuli ya kilimo ni kama kucheza pata potea, kwani amekuwa akifanya majaribio mbalimbali ili kuelewa ni mimea ipi ama ni wanyama wepi wanaweza kustawi katika eneo hili. Kipaji ambacho hakusomea ila anapania kujifunza zaidi na kujiendeleza. Maji ya kunyunyuza kwenye shamba hili yakitoka kwenye bomba hili na kutekwa hapa. Haya yote ni maji ya mvua yaliyozolewa kutoka barabarani na hayajakuwa na madhara yoyote kwenye mimea. Lakini swala nililotaka kuelewa ni jinsi anavyopata wateja wa kununua mazao na mifugo inayokuzwa kwenye kipande hiki cha ardhi. Naamini usiamini, riziki yake hutokana na mawasiliano kati yake na wateja kupitia simu yake ya mkononi. Kwa upande wa wateja, nilianza nikafikiria sasa vitu ziko, sasa sina wateja, sasa ni wale tulikuwa tunajuana kama majirani. Niliona sasa wacha nienda hapo mbele. Sasa kwenda hapo mbele nilisema nitafanyaje? Niliona nitumie upande wa social media kama Facebook, Twitter, kuna hizi Google Trend, Olex. Sasa ndio hapo nilienda nikasema si vitu kuliko kutumia, wacha nitumie na upande wa ukulima. Sasa hapo ndio niliingia nikaanza kuupdate vitu zangu kama atake, kama goose, ducks, kuku. Sasa hapo ndio nilienda tukaanza kujuana na watu, hata watu wa bali. Yeye hutumia mitandao ya kijamii kutangaza bidhaa alizonazo, na kwa kutumia mbinu hii kumemfaidi pakubwa. Unachukua simu yako kama ina internet, unaingia kama Facebook una mahali unaweza update picha, unaweza update. Alafu unaweza chukua pia Twitter, unaweza chukua Olex ama Google Trend. Sasa hizo vitu ndio mimi nimekuwa nikifanya nazo. Mimi nachukua simu, napiga picha, alafu na update hiyo picha. Nasema nina hizi ya bata, ina hizi ya mnyama. Alafu sasa naweka bei. Sasa mtu akinipata pale ndio tunaongea na yeye. Sasa akitaka kujua ndio namuelezea vile sasa mimi niko Nakuru. Alafu sasa ndio anakuja. Samda kuna yule mtu anataka kuja aone. Licha ya kuwa na ufanisi, pia amekabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo challenges mingi. Ni sasa kama upande wa magonjwa, sasa unakuta kama unalisha hizi kuku kuna magonjwa, sasa unashindwa utaitako vipi. Lakini sasa ni vile unakuwa unataka kujua, sasa unaenda unaorganize kama na watu wa veterinary. Sasa kama kuku kiona ni mgonjwa ama bata ni mgonjwa ama amekufa, ni vizuri ujue nini kiini cha hiyo, nini kiliua. Amepania kufuga ng'ombe wa nyama na maziwa, na kabla ya hilo kutimia ameanza kuwapandia nyasi hizi ili ng'ombe hao wasikabiliwe na uhaba wa chakula. Future nataka ama kuweka ng'ombe daily. Lakini ukiweka daily sitaki niende nilete tu daily, nilete nikuje niweke, kwa sababu pia ina challenges zake, ina chakula zake. Lazima uelewe sasa ni vitu gani inataka. Na wasia wake kwa wakulima kama yeye kwenye eneo hili ni huu: tusiwe tunategemea kitu moja. Kama hapa watu wamekuwa kitegemea mahindi, mimi sasa nikakuja nikaona hapana, unaweza fanya sweet potato, unaweza fanya ducks, unaweza fanya aina ya wanyama. Mwaniki ni mkulima ambaye ameweza kutumia hikma na umakini ili kupeleleza ni mimea aina gani inayoweza kustahimili hali ya anga ya eneo hili, akiwa pia ametumia aina ya teknolojia ili kuweza kupata wateja kutoka maeneo kila aina. Saida Swaleh, KTN Leo, nikiripotia kutoka kaunti ya Nakuru.